Usiwe mtu wa kujitetea sana. Unajua baadhi ya watu wengi ambao unaweza ukakutana nao, unaweza ukashare nao njia moja. Wengi sana wanatamani kuelewa ama kusikia mambo ambayo wao walikuwa wanatamani kusikia. Kumbuka kwamba muda wote ule unapopatikana ndani ya shida fulani, wewe hutakiwi sana kujitetea kwa sababu tayari una mtetezi ambaye wewe mwenyewe huwezi kuamini nguvu zake, huwezi kuamini uwezo wake. Na mojawapo kati ya vitu ambavyo ama faida kwa mtu ambaye huwa mara mingi si mtu wa kuongea sana ama kujitetea sana, ni yeye, sababu yeye anafaidi sana muda, unajua. So baadhi ya mambo yakikutokea, baadhi ya mambo yakikupata, elewa ya kwamba muda ina uwezo wa kujibu maswali mengi sana kwa muda unaofaa. So kuna jambo ambayo unaweza ukatamani sana kujitetea, na yale maneno yako unashangaa pia yameleta mambo mengi, yanaleta kasoro. So unajikutana ndani ya situation ambayo hukuwa unastahili kujikutana ndani. Kumbuka ya kwamba muda una uwezo wa kubadili, yani wa kubadili jua, yani kuna wakati wa jua, kuna wakati wa baridi, na hiyo yote yanatokana na muda. So kuna wakati unaweza kuhisi joto, wakati ingine baridi, kwa sababu muda inatengeneza yale mambo yote. Kumbuka ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na hutakiwi sana kujizalilisha kwa kupenda sana kukonvinsi watu eti wewe ni mwema ama wewe ni mtu mzuri. Hapana. Muda inaleta majibu, tena kwa muda mzuri sana ambao wewe mwenyewe hukuwa unatarajia. So kwa mambo yote ambayo yanatokea, mengi sana yajibu na muda. Mengi yaachie muda kazi yake. Kitu ambacho wewe hutakiwi kupoteza ni motivation yako. So mahali pote, majira yote ile ambayo yanakutokea ndani ya maisha, hutakiwi kulose ama kupoteza motivation yako, kwa sababu unajua motivation ni nguvu ambayo unayo, ni nguvu ambayo iko ndani mwako, ambayo yanafanya ndoto, yanageuza ndoto kuwa kweli. So unaweza kuwa una ndoto ya kuwa mtu fulani, lakini ni motivation yanakufikisha kwa hiyo sehemu. So wewe ni mtu ambaye hutakiwi sana kupoteza motivation ya kwako. So elewa ya kwamba muda ni kitu muhimu sana, na watakiwa kuitumia vizuri sana, kwa sababu muda yakishapotea, kuyarejesha ni vigumu sana, kwa sababu yatakuwa yamepotea, ni hivyo tu. So unajua mtu wa busara ni mtu ambaye anasikia mengi, anaona mengi, lakini anasema kidogo, anasema machache. Ni hivyo watakiwa kuishi. Yaani wewe hutakiwi sana kuwa mtu wa kucomplain, hapana. Muda, achia muda kazi yake. Kila kitu ambacho Mungu aweka ndani ya universe, kila kitu ina kazi yake. So kwa mambo mengine mengi sana, achia muda pia kazi yake. Watazamaji wa Africa Charity TV USA, hatutazofika ama hatutachoka kuwakumbusha ya kwamba ukisubscribe kwenye hii channel unasaidia vijana wengi sana ambao wanasubiria mafanikio ya Africa Charity TV USA. Unasaidia baadhi ya wamama wengi sana, wababa wengi sana ambao wanaweza wakafaidia kitu na wakapromote business yao ndogo ndogo, ili nao wajitegemee kiuchumi. Acha tu nikushawishi ya kwamba
utusaidie sana. Tunapoposti video yetu, ukiwatch tafadhali. Kumbuka pia kuishare hata kwa watu wawili watatu. Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana. Hatuna kitu cha kukulipa, lakini hebu fungua moyo wako tu. Tusaidie kufikisha hii project kwenye malengo yake. Kwa sababu tulipoianza, tulianza na mtu mmoja, lakini kwa sasa ina watu zaidi ya 100. Na hiyo yote ni kwa sababu nyinyi mmechangia kiwango kikubwa sana. So msichoke. Endeleeni kushare hii mambo. Tunapoposti video, please gawanya na wengine. Sumulia na wengine kuhusu Africa Charity. Kama wewe ni muimbaji, muigizaji, muhubiri, yani wewe ni mtu ambaye pia ungetakiwa kufanyiwa hivi ama kuwa na personal channel yako, please unaweza tu contact, tunai create kwa bure kwako bila malipo yoyote. So acha niwatakie kila laheri na kuwakumbusha ya kwamba mkono mmoja haupigi ngoma, na Waafrika wanasema ya kwamba moto ya waka juu zaidi kama kila mtu analeta kipande chake cha kuni. So Africa Charity ni project yangu, ni project yako, ni project yake. Tukiungana tuna uwezo hata kwa chini ya siku 10 kufikisha Africa Charity kwenye malengo yake. So please share hii video na wengine. Kama unataka kutumika na sisi, milango yetu iko wazi, tunatumika na kila mtu. Kama unataka partnership na sisi, milango yetu iko wazi, tunatembea na kila mtu. Hatuna ubaguzi wowote ule. Hatumchagui mtu. Tunatembea na kila mtu. Yani kama wewe uko Amerika ya Kusini, uko Asia, uko Afrika, milango zetu ziko wazi, tunatumika na kila mtu bila ubaguzi wowote ule. So Mungu aendelee kuwabariki nyinyi wote ambao tokea mwanzo mko na sisi, hamuchoki kuwatch video zetu. Hatuna cha kuwalipa, na msichoke please. Kitu kikubwa, msikue na sahau kushare video zetu kama tunapost. Haya, tunawatakia kila laheri na baadaye.